Maafisa wawili wa polisi walioshtakiwa kwa mauaji ya wakili Willie Kimani na wanaume wengine wawili miaka mitano iliyopita sasa wameshtakiwa kwa makosa mengine ya mauaji. Fredrick Leliman na Leonard Mwangi wamefikishwa mahakamani pamoja na aliyekuwa msimamizi wa kituo cha polisi cha Mlolongo Stephen Lelei kwa mashtaka kuwa walimuua mwanamume mmoja kutoka kaunti ya Machakos Juni mwaka 2016. Sam Gituku kumradhi na taarifa hiyo. Hata kabla ya mahakama kuu kutoa uamuzi wake katika kesi ya mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Mwiruri, washtakiwa wawili sasa wanakabiliwa na makosa sawa na hayo. Fredrick Leliman na Leonard Mwangi, ambao wamekuwa kizuizini tangu mwaka 2016, wameshtakiwa pamoja na aliyekuwa msimamizi wa kituo cha polisi cha Mlolongo Stephen Lelei na mwenzao Wilson Kamau kuwa mnamo tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2016 walihusika katika mauaji ya Peter Mutua Mutua katika eneo lisilojulikana kaunti ya Machakos. Wanne hao walifikishwa mahakamani hii leo lakini hawakuhitajika kujibu mashtaka baada ya mawakili wao kuomba wafanyiwe utafiti wa kiakili kubaini iwapo wanaweza kujibu mashtaka. Mauaji hayo yalitokea majuma matatu tu kabla ya yale ya wakili Kimani, kesi ambayo imekuwa mahakamani hadi Februari mwaka huu, ambapo mahakama kuu ilikamilisha kuisikiliza. Jaji Jesse Lesita akitarajiwa kutoa uamuzi wake wakati wowote sasa. Katika kesi ya Kimani, maafisa wa polisi Leliman na Mwangi walishtakiwa pamoja na wenzao Stephen Chaburet na Sylvia Wanjiku, huku Peter Ngugi ambaye ni raia akiwa mshtakiwa wa tano aliyetoa ushahidi kuhusu matukio yaliyopelekea mauaji yaliyotokea. Afisa wa polisi Fredrick Leliman ana kesi nyingine inayomkabili pamoja na Stephen Lelei wanaoshtakiwa kumuua Jacob Mwai na Elizabeth Nduku katika eneo la Mlolongo tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2016, siku sita pekee kabla ya mauaji ya Peter Mutua Mutua wa kesi iliyowasilishwa mahakamani hii leo. Wote wakionekana kuhusika kwa namna moja au nyingine, baadhi yao wakiwa washukiwa na kwingine wakiwa mashahidi. In any case, that mental assessment, yes, is a practice. It is. It is not, nowhere in law. It's a practice, yes. And some cases have been taking place here without that report. Kesi hiyo itatajwa tarehe 24 mwezi huu wanapotarajiwa kujibu mashtaka mbele ya jaji George Dunga. Sam Gitukuruninga ya Citizen.